namna hii ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu kabisa katika kipindi chetu cha habari za ugonga vichwa barani Afrika kinachokujia moja kwa moja kutoka ndani ya studio za Prime Media Addis Ababa Ethiopia. Jina langu ni Toyhani Paulo Imani, karibu. Habari zetu zinaanzia hapa nchini Ethiopia. Waziri wa kwanza hapa nchini Ethiopia bwana Dr. Abiy Ahmed ametangaza kwamba uongozi mzuri hauwezi kutokana na serikali ya majadiliano ama serikali ya mpito. Kutokana na kauli aliyotoa bwana Dr. Abiy Ahmed, amesema kwamba ili kutokee ama kuwe na uchaguzi wa kidemokrasia ni lazima kuwe kuna uchaguzi wa amani, lakini pia ameongeza kwamba ili kuweze kupatikana uongozi wa haki ni lazima viongozi, wananchi na raia wafanye kazi pamoja kufanikisha zoezi la uchaguzi. Kumbuka kwamba hapa nchini Ethiopia uchaguzi unakuja mwezi ujao, mwezi wa sita. Tukisalia hapa nchini Ethiopia ni kwamba waumini wa madhehebu mbalimbali, hasa waumini wa kanisa la Ethiopian Orthodox wanasherekea kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kutokana na habari zilizokuja hapa ndani ya studio ni kwamba waumini hao wiki hii ndio wanasherekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hapa nchini Ethiopia kanisa la Orthodox lina waumini wengi, lakini nafuata ni Waislamu. Tukisali hapa nchini Ethiopia pia, jamii ya watu wanaongea lugha ya Kiswahili wamefungua shule nyingine hapa nchini Ethiopia kwa kuwapa nafasi watu wanaotaka kujifunza lugha ya Kiswahili. Shule hiyo ambayo ipo maeneo ya Magananya hapa jijini Addis Ababa itakuwa inafundisha watu baada ya makazi. Kwa lugha nyingine ni kwamba shule hiyo itakuwa inafundisha watu mida ya jioni. Tanzania. Watanzania duniani kote wamesherekea muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao uliundwa miaka ya 1964. Muungano huu ambao ndio muungano pekee umedumu hapa barani Afrika, wananchi wa Tanzania wamepata manufaa katika muungano huo. Miaka 57 imepita ambapo aliyekuwa rais wa Tanzania bwana hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikutana na mwenzake aliyekuwa rais wa hapo Zanzibar bwana Sheikh Obed Amin Karume na kuunda muungano wa Tanzania today. Leo tukisali hapo nchini Tanzania pia, chama cha mapinduzi cha mteua rais wa Tanzania Bi Samia Hassan Suluhu kuwa mkurugenzi ama mwenyekiti mkuu wa chama hicho. Chama hicho ambacho kimeundwa miaka ya 1977 kimesalia madarakani hapo nchini Tanzania hadi leo. Chama hicho pia, rais huyo pia aliyechaguliwa ndiye rais wa kwanza wa kike kuongoza chama cha mapinduzi katika ngazi kuu ya ukurugenzi wa chama hicho cha mapinduzi. Lakini rais huyo mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa tamko kwamba amekaa katika chama cha mapinduzi miaka zaidi ya 30, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wanachama wa chama cha mapinduzi, anajua mahitaji ya chama hicho. Lakini pia ameongeza kwa kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamemteua kuwa kiongozi ama mwenyekiti mkuu wa chama hicho cha mapinduzi. Rwanda. Mbio za mabaskeli zinazoendeshwa kila mwaka hapo nchini Rwanda zinazofahamika kwa jina la Tour de Rwanda zimeanza wiki hii, ambapo watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja na mabaskeli kufanya mbio hizo. Kumbuka kwamba mbio hizo, watu wengi wanaokuja katika mbio za mabaskeli hapo nchini Rwanda ni watu wa kutoka nchi za Ulaya. Mbio hizo zimeanzishwa miaka 13 iliyopita, hadi leo zinaendelea hapo nchini Rwanda. Angola. Serikali ya Angola imetangaza kwamba imetumia zaidi ya bilioni 1,592 katika kuendesha maendeleo maendelevu hapo nchini Angola. Kutokana na msemaji wa serikali hapo nchini Angola bwana Laurida Cardeso ametangaza kwamba pesa hizo zote zimepelekwa katika miundombinu, afya na elimu hapo nchini Angola.
Afrika Kusini. Marikia wa ufalme wa Zulu hapo Afrika Kusini Bi Mafumbi Dlamini amefariki dunia kutokana na ripoti zilizotolewa hapo nchini Afrika Kusini. Kumbuka kwamba Marikia huyo amekuja kufariki dunia baada tu ya kifo cha mume wake kilichotokea wiki mbili zilizopita. Kulikuwa kuna uvumi unaosema kwamba Marikia huyo amepewa sumu, lakini msemaji wa Marikia huyo amekanusha uvumi huo ulikuwa unaendelea hapo nchini Afrika Kusini. Nigeria. Serikali ya Ujerumani imetangaza kwamba itarejesha mapambo na michoro iliyoiiba hapo nchini Nigeria katika miaka ya 1920 ilipokuja kutawala maeneo ya Nigeria. Nchi ya Ujerumani iliyotangaza kurejesha mapambo hayo ya kihistoria haijatoa tangazo lolote kwamba itakuja kutoa pia fidia kutokana na wizi huo iliyofanya. Lakini pia kumbuko kwamba mataifa mengi ya Ulaya ana mapambo ya kihistoria kutoka hapa barani Afrika mengi. Nchi ambazo zinaongoza kuwa na mapambo katika nchi ambazo zinatangazwa kuwa na mapambo mengi kutoka hapa barani Afrika ni nchi ya Ubelgiji, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zinaongoza. Zaidi ya 95% ya mapambo ya kihistoria ambayo ametoka kiafrika yapo nchi za Ulaya na Marekani. Na mwisho wa habari, Chad. Wananchi wa hapo nchini Chad wamekutana jijini Njiamana kupinga uongozi wa aliyekuwa rais wa muda mrefu hapo nchini Chad, bwana Idris Deby, aliyefariki dunia kwa kuuawa wiki iliyopita. Wananchi hao wanadai kwamba uongozi wa mtoto wa huyu aliyekuwa rais wa hapo nchini Chad ni mapinduzi ya katiba ya hapo nchini Chad. Raia watano ambao wamekutana kuandamana hapo nchini Njiamena wameuawa, wengine 27 wamejeruhiwa na vikosi vya polisi hapo nchini, na wengine zaidi ya 500 kuwekwa mbaroni na vikosi vya polisi hapo nchini Chad. Na huyo ndio mwisho wa habari zetu tulizokuandalia kutoka ndani ya studio za Prime Media. Jina langu ni Yohani Paulo Imani, mtetezi mzalendo pia mwana mapinduzi wa Afrika. Tutaonana kunapo majaliwa. Asante kwa kutupa nafasi yako na kusikiliza habari zetu tulizokuandalia. Kwa heri.